Thank you very much. Asante sana wananchi taifa la Kenya. Leo nilikuwa nimesimama hapa, nimekuja na huzuni sana kwa sababu ya zile vita ambazo zinafanyika katika taifa letu la Kenya. Kuna watu walisaliti watoto wetu, watoto wa nchi yetu, watu ambao wako na future walisalitiwa, watu ambao wako na familia nyumbani, watu ambao waliamuka wakajitolea, wakaamua kwenda majuu kutafuta kazi ya kusaidia watu wao. Kitu ambacho kimeleta hapo kwa hii wiki ni huzuni sana, na tutazidi kuumia rohoni. Tuko na huzuni kabisa, sisi kama wanajua taifa la Kenya. Tuko na huzuni kwa sababu ya watu ambao wako na tamaa ya kutajirika kwa jasho la watu wengine. Wewe kama ni mtu ambaye umesimamia idara yoyote ya kusafirisha watu ama kwenda wapi, ama kama wewe ni kiongozi yoyote wa hii nchi ya taifa la Kenya, inafaa utumie akili ya kuzaliwa. Hata kama haufati katiba ya Kenya, fata akili ambayo ulizaliwa nayo, si kutumia kinyesi kila siku. Mtu ameamua kwenda majuu kutafuta kazi, alisha watu wa nyumbani. Hajaenda huko majuu kukutafutia wewe faida zako na tumbo lako la tamaa na tumbo lisiloshiba. Jambo la kwanza, naongelea vijana wetu ambao walipelekwa upande wa Russia, wakaenda kufanya, walitoka hapa na nia ya kufanya kazi tofauti, lakini kufika huko wakawekwa katika uwanja wa vita na wakawekwa kwa front line, ili even if they die, those leaders who took them majuu hawana hasara. Wao washalipwa, wamechukua watoto wa watu, wamewapeleka majuu eti wanafanya kazi tofauti. Wewe kama ni kiongozi, umechukua mtoto wa mtu umempeleka kazi. Usipeleke mtoto wa mtu kwa kazi ambayo sio hiyo. Ambia mtu kweli ni kazi gani ambayo anaenda kufanya majuu. Umechukua vijana wetu umewapeleka Russia, wamejikuta katikati ya vita. Hii ni maisha gani? Kama wewe ni kiongozi na uko na familia, how do you feel familia yako ikifanyiwa hivyo? Umechukua watoto wa watu umewapeleka Russia na wamewekwa front line. Tamaa yako isifanye familia ya mtu iumie. Kama wewe uko na tamaa zako, tafuta mtu wako, peleka Russia, ulipwe, mtu wako akufie huko, ukwe haujakuwa na hasara. Hii maana ya kuchukua watoto wa watu mmezidi zaidi, na mmekuwa mkifanya kitendo kama hicho. Watu wanataka kwenda majuu kufanya kazi ambayo sio hiyo. Mnachukua watoto wa watu mnawapeleka sehemu ambayo haitakikani. Kiongozi, mkuwe na akili and use your brain well. Msiwe wajinga. Asanteni sana, hiyo ndio speech yangu ya leo. Niko na hasira sana. I can talk rubbish. Asanteni sana wananchi taifa la Kenya.